tutaweka manyumba ya kisasa katika mashule zetu. Mpaka hapo na Bongo Town Center, hapo nilisha commission na hapo ni kuweka pesa na kuanzisha. Kwa hivyo kazi ambayo nita kufanya watu wangu ni kazi ya hali ya juu. Naenda kufanya kazi ya hali ya juu, na kitu ambayo nataka tena ni promise ni kwamba timely handover. Timely handover. Nataka miradi zangu ziwe zinamalizika within 1 year. Tume handover. Ili wale ambao wanataka kutumia, waitumie. Hatutaki watoto wanamaliza shule kama mjengo bado inaendelea. Kwa hivyo tunaweka